ni kumadwa na madwa. Hakutuambia sha madwa. Alituambia mmekaa hapa na hazi yake ni kumadwa na madwa. Sasa ile tutoke mbio tukiulizangano wapi na madi ikakuwa ni John Saga. Tukisema ni kufika John Saga tunaambiwa ameisha, tunauliza ameisha kiaje. Nisha kuuliza ameisha kiaje, nikaambiwa nguo nifike hapo nijione. Nikisema ni kufika hapo nilipatanga moto inawaka. Nisijue hazi yangu ndio amegeuzwa na hiyo moto. So hazi yangu ni kuchomwa, alichomwa. Libaki mtu wangu aje sacrifice. Akanisho badala ya nikuwe na stress juu yake ya shule. Niwache atafute kibaru tusaidia nange. Karibu to Tales by Titus. Hapa ni mahali ambapo tuna share stories of different types of stories, watu ambao wamepitia in crime, watu ambao maybe walikuwa shy oleka na madingo, and today tuko na wewe. Tuko happy sana kukuwa na wewe. So labda tu tueleze maisha yako yamekuwaje, kuzaliwa, kulelewa na masomo labda. Naitwa Margaret Nyambura. Nimezaliwa Kiamaiko, nasomea Kiamaiko. Nasomea shule gani hapa Kiamaiko? Shule inaitwa Valley Bridge. Valley Bridge ile moja? Eh. Okay. Labda mambo ilikuja ikaharibikia wapi ukaamua kutoka shule? Kwa class 6 mzee wangu alikujanga akakosa doo. Ikakuwa na baki baki huo, mara mingi ni ile nafukuzwa. Sasa ikabaki mimi drop out. Drop, tulikaa home na mother na mashida mingi. Ikabaki nimepatana na mtu ananiambia nioe. Na uli drop ukiwa na miaka ngapi hiyo time unaamua sasa uoleke? Ukiwa na 16 years. Wow. Haukuona wewe ni mdogo sana ule wakati kuingia kwa ndoa? Nikaona na mimi mdogo, lakini shida ndio ilikuwa inanipush. Okay. Labda utueleze mtu ambaye ulioleka na yeye. Labda utueleze alikuwa mtu wa aina gani? Alikuwa dingo. Ulijuaje ni dingo? Ulioleka kwake ukijua ni dingo, ama ni nini kilikutuma sana uoleke naye? Na shida zenye tulikuwa nazo na mama yangu. So mama yangu alikuwa na shida sana. Inakamba kama hali tunakosa food. Alafu tuko watu 7. Wale wa bigi walikuwa washandanga. Ule mtu ashanga kunywa matei amejisahau. Sama hadha si wadogo ndio walikuwa naangalia sana. Ikabaki shida juu hatuna mtu wa kutupiga support. Best yangu ndio aliniintroduce kwake, akanichocha, nikaona yeye na ile shida tuko nayo niko hapa tu nimarike. Nisaidie madhe yangu. Ndio mimi nikamarikanga. Na labda tunaweza tuelezea maisha ya kuoleka kwa dingo. Ilikuwa maisha aina gani? Alikuwa mtu aina gani? Labda ni kwa nini, nini kilikufanya ukampenda? Naweza sema tu nilimpenda ngajua. Hata niweka fiti na ako na pesa. Kama zangu akilia shida ni mwitishe doo, ananigei akosi. Wow. Maybe kabla tuendelee sana. Kuoleka, naona wasichana wengi hapa, hapa ghetto. Kuoleka kwa dingo ni kitu ya kawaida ama ni kitu ambacho wengi wanajiunga kwamba wameoleka na madingo ama wanajikutanga? Wengi waujua na wengine wanajikutanga tu jula alidanganywa kazi ingine ndiye anafanya. Lakini wengi wanajuanga wanaoleka na dingo.
Labda utueleze ni mambo gani mzuri yenye mtu anapata akioleka na dingo? Ni vitu gani nzuri wewe kama maisha ambayo umepitia, ni vitu gani nzuri mtu akioleka na dingo ambapo ako anaweza pata, na pia tutaangalia pia madhara ni gani pia. Life ya dingo inakuanga utakaa fiti, utala kitu, lakini adui yenu mkubwa tu anakuanga ni sanse. Wote ndo mnakanga tu mkihofia life sasa. Hata unaweza kaa kitoka tu kidogo, ukisikia watu wamekimbizwa, unawagulanga kwamba tu Mungu asikuwe ni mtu wangu. Akirudi unafurahi, akikosa kurudi bado naridhika tu naye. Na kuna wakati maybe mkiwa kwa nyumba alikuwa anakuja na vitu aina gani, na alikuwa na vitu aina gani ambavyo alikuwa akiingia navyo kazini, maybe bunduki, vitu kama vile? Ya tukiwa naye kwa hao alikuwa anakujanga tu na mali yake, lakini atakaa nayo kwa hao. Akishafika, akishafikisha doo kwa nyumba, awaache mkiwa safe, anatoka na mali yake, anaenda nao kuficha kwenye sasa. Sijui ni wapi alikuwa anafichanga, lakini hakuwa iwacha kwa hao. Ni heshima alikuwa anakupea ama ni kwa nini? Ni heshima, juu alikuwa ananiambia bado ni risk tukipatwa nayo kwa nyumba. Sasa alikuwa anatoka ngapi, kitoka tu shughuli yake anakuja, anatuachia doo zetu, anaenda anaisunda kwenye anaenda kusunda. Sasa tunaona baadaye mpaka usiku. Kuna siku ashai kuja kwa nyumba maybe akakwambia kimeumana ama ukawa na shida makarao kutafutwa maybe? Tushaikutwa, sikutafutwa, tushaikutwa na makarao. Tushaikutangwa kwa nyumba, alafu hiyo nyakati ndio nilikuwa na newborn. Ilikuwa ni 2000. Ndio nilikuwa na boni, first born wangu. Mabeste zake ndio walimletania kwa kutangwa kwa hao. Ikakuwa kitu wanalia, wanalia toeni gani. Ikakuwa yeye ana gani, ikakuwa pigeni, nyumba ikasachiwa, ikakosekananga. Kosekananga ikakuwa bebwe, wanaendelea. Nikachanga mimi nimeambiwa na askari ati niende kwa family, niambie family aziangu amechukuliwa na sansi, lakini harudi. Ukuwarudi tukakaa, wakatukanga tu wakaenda. Ana ndo kidogo tunarudi kuambiwa wako police station inaitwa Mudhaiga, lakini best yake akamadangwa, yakabaki akapelekwa police station ya Mudhaiga. So hapo na hapo jamaa akuita kastori ya kusikia ati anaweza leta malika hizo kwa hao, juu alikuwa anasema ana risk life yangu na life yake. Kwa hivyo afadhali ya risk yake kuliko ya sisi wote tu risk. Labda umeniambia kitu kwamba wakati alikujua na makarao, na kuna kasumba ambayo tumekuwa tukisikiza kwa wasichana wengi ambao tumefanya show kama yako. Kumekuwa na ile madai kwamba msichana akipata mimba, akikaribia kuzaa, ni lazima labda chali yake mwenye alimpea ile mimba ataangushwa ama atashikwa. Labda utueleze tu ni ukweli ama ni madai tu. Akiwa na mimba uko 50-50 na ni kweli. Mimi mwenye nilibo ningi ya kukaa, after kutuwa na masansi kwa nyumba, mtuwa likuwa mdogo. Alirudi akatemo, tukakaa kidogo, ndo saa kadedi. Akaacha saa mtoto wake akiwa mdogo. Idha uachiwe mtoto mdogo, ama uachiwe na mimba. So ni ukweli kwamba ukiwa na bole ya dingo, either ukipata mtu hii izeda angushwe ama ashikwe? Ni kweli. Labda utueleze siku yake ya kwenda kufa, alikuwa alitoka kwa nyumba kukiwa aje kabla angushwe? Labda unaweza tuelezea kulikuwaje? Wewe ulikuwa unajua ameenda kazini au? Hiyo siku akitoka kwa hao aliniambia tu ameenda kushinda mtaani. Sasa tulikuwa tunakaanga Gedo, akaniambia ngana kuja huku Kei nimkute huku. Sasa nikajua jamaa kako Kei,
Haina shida, hata mimi ndajipanga tu pole pole kabla nitoke ndio tukuje tukutane huko ke. Jamaa kumbe alikuwa anakuja kuingia shughuli. Mimi sikuwa najua, yeye sikuwa kuniambia ukweli anakuja kuingia shughuli. Kidogo kidogo ndio mimi nilikaa kasa ile alitokanga 6. Tusaini ndio mimi nikakujanga ke. Kuja ke ndio napata watu wamekaa mavikundi na shindo rada ni gani. Nikaendanga kwa mazi yangu, nenda kwa mazi yangu kwa kamtoi chini ile na mbona mazi yangu nichukue chai niweke. Mazi moja ndio alikujanga akaniambia. Akaambia mazi yangu mumekaa hapa hivi na hazi ya huyu ni kumadwa na madwa. Hakutuambia sha madwa. Alituambia mumekaa hapa na hazi yake ni kumadwa na madwa. Sasa ile tutoke mbio tukiulizanga ni wapi na madi. Ikakuwa ni John Saga. Tukisema ni kufika John Saga tunaambiwa ameisha, tunauliza ameisha kiaje. Nisha kuuliza ameisha kiaje, nikaambiwa nguo nifike hapo nijione. Nikisema ni kufika hapo nilipatanga moto inawaka. Nisijue hazi yangu ndio amegeuzwa na hiyo moto. So hazi yangu ni kuchomwa, alichomwa. Labda utueleze wakati wa, baada ya kumpata pale amechomwa, watu walijua kwamba wewe ni bibi yake, maybe walikuona. Watu walireact aje pale? Hiyo siku kukuwa kunatakikana muhadhara juu ya masanse. Sasa siku atakaa ningetaka tikulie ile sana, singelilia hapo. Ilibaki ngitutu mcheki. Nirudi sana ikiwa mime niko heartbroken. Nikabaki tu. Okay. Story jo. Iza. I know it's painful and sawa. Kurudi. Karudi ngitu si tukilianga. Fikanga home. Kwa nirudi home baka gezo. Saizo mimi nikienda kucheki hazi yangu mali amededia. Sikujua ama watu wao wana plani nyingine kwa akili zao. So mimi nikitoka kucheki hazi yangu nikirudi home nikakakaa ile saa kurudi kwa family tujue saa story itakuwa gani, saa kuanza matanga ya venye ataekwa mocha. Kitu fani sana na kitu tu sasa ili niwanga tu roho kabisa. Nilikutanga familia yake wameniteria tena. Mimi nikilia huku hazi yangu wamededi. Watu wao kumbe walikimbilia vitu zangu. Nikabaki ngi sina hazi. Nimebaki na mtoi. Na vitu zote zangu watu wao wakachukuanga. Na kuchukua vitu zangu walichukuanga wakisemanga ati mimi ni mdogo ndo lewa tena. Nikashinda nguo. Mimi ni mdogo ndo lewa tena. Na mtoto wao ndapeleka wapi? Nikabaki tu mambo na mazi yangu nijikaze niwachane nazo. Tutalea mtoi. Mpaka sai hazi yangu tu alishanga tu hivyo na story yake. La ni nzito, lakini labda nikuulize, so kwa sasa after yeye kutoka mkamzika, ulienda mazishi? Niliendanga mazishi. Tuliendanga mazishi. Jumatanga tulikuwa tunafanyia huku.
Alafu ilikuwa nazikuwa kwa ocha. Nazishi niliendanga. Wakuniangusha. Waliniitanga mimi na mtoi wangu na tukapigwa picha. Kwa mzika poa. Kumzika ikabaki saa jua watu mbako walikuwa shabeba vitu zangu hakuna haja ya kutulia huku. Mimi nirudi tu nikirudi ngi kwa mazi yangu. Nikarudi kwa mazi yangu. Huko ndo nimeleleo mtoi kwa mazi yangu. Mbaka kaguro. Na sijai wana family member hazi yangu tangwe siku mbaka hazi yangu kudedi. Sijai wana hata member wa familia hazi yangu amekama hata kuombe mtoi wangu hii ndo tumekubiringia. Ama shida ya shule. Atuwaja si tutasimamia hivi. Sijawai waona. Mbaka leo hii. Na si hatu wakuangi wako. Okay. So after Asha zikuwa kuna na mtoto wao. Maisha ilikupeleka aje? After that uliamua kufanya nini kingine? So after that kuzika hazi yangu. Ya kwa lafu ya siku bado mimi ni young. Siku hata na akili ya job nini. Niko tu anda mazi yangu. Ikafika mahali sasa mazi yangu kuanza kulemewa na zile mashida tuko nazo. Mtoi wangu ni miyang akiwa. Mtoi wangu akiwa amefikisha 2 years. Ikabaki ngi kumeanza kuona hizi miradi za kuoshia watu manguo. Nikaanza kujiunganisha naye ndio at least tunapata kitu ya kumanga. Mimi mazi yangu, mtoi wangu. Na bro yangu mwenye na kuanga nimefuata. Hiyo ndo tulisaga zingi. Kuchokeshwa na vibaru, nikakuja, nikashikwa na madem tena. Baka mionyesha, badala kufanya nga hizi kazi. Kuna shughuli ingine watu ingia ingia. Naenda mnapata do. Shughuli likuanga ni shughuli ya upoko. So mionyesha ukienda pale, utaenda upate do, utajirentia hao. Mtakula fiti, mtavaa. Ikakuwa tuingia tena kwa hiyo shughuli upoko tena. Ikakuwa kwa hiyo shughuli nimeingia for how long? Nimeka karibu 3 years. Kwa tu tunapiganga upoko. Lakini shughuli yangu, pesa yangu tukipata ni madha. Lazima nikumbuke tu madha yangu. Jipia mtoto yako huko, lazima tu tutaenda tu huko na pesa zetu tu. Shughulikie mama na mtoto. Kaka ilifikanga nikapatana tena na mse mwingine. Akani promise to marry. Lakini tangu ule wa kwanza venye alikufanga na watu wao akanifanyanga alikujanga nikasikianga vibaya nikaonanga sitawahi taka kuolewa tena. Akujanga tu naambiwa ngo mtu akusangi shetani mwenzake. Niliingianga box ya ule mse. Kaka kaboni mtu wa kwanza. Kabonu wa pili sasa wacha ule first born babake ya mededi. Wa pili, wa tatu, wa ine, akantoka pia yeye. Kuntoka tena nikaanza zero. Nikuanza zero mina watoi wangu. Shughuli na life ikakuwa ni ngumu sasa kupatikana. Nikiwa na mtoi wa ine. Ndio hii shughuli ya corona ilianza kukama. Hakuna kazi. Hakuna kwenda wapi. Hata kibarua ukienda kwa mtu mpya anaogopa kupe kibarua. Hapo nao mazi yangu akakuwa msika. Mazi yangu kwa msika. Pale mali tulikuwa tunasaidia na yeye. Wakapunguka, mzigo yote ikabaki ni mimi nilalie. Kushughulikia watu hii, kuna rent, na kuna school fees inahitajika. Sasa hivyo na mtu mwenye anaweza kukupiga support. Mabeste nao ni wenye wanataka ngatusha zile mkonazo mlamanga.
lakini si shida zako uwapelekee. Mpaka mahali nimefikia tu sahi, mazi yangu kugonjekanga alipatikananga na kansa, kila kitu ya mazi yangu ikadumu, haizi toka. Alikuwa anaendanga anapiga shughuli, anakaa mtu anaunganisha do. Mazi yangu kupatikananga na kansa tena, hapo ndo mzigo ilikujanga ikakuwa mzito kabisa. Mpaka saa hii sahi tuna stay kwake. Mi na watoi wangu. Lakini saa mi silalangi kwake. Watoi wangu ndio wanabakingi huko na yeye. Wewe mwenyewe ulala wapi? Nalala nje ama nalala kwa mabezi huku uche tu. Labda nikurudishe pale nyuma kidogo. Ile miaka tatu ambayo ulipiga shughuli ya upoko, challenges ni gani pale ukiwa pale nje? Challenges, kuna challenges zozote pale? Pa kuna challenge, unaona mpaka utapatana na msee hapo, amekaa amekutaja anataka kupasua na wewe. Ile ndo mme agree akishamaliza shughuli yake, si ile ndo atakugei. Utabaki unashika moto na uwezi mpiga, mko kwa Bayesa ama mko kwa Vekta, na uwezi chachisha. Inabaki tu utachukua tu ukamu manage naye, hiyo do Kenya itatosha tu kwa hiyo siku, mnaridhika naye. Okay. Na hii ni vitu ambavyo ilikuwa ikifanyika kila wakati mko mkikumbana navyo, ama ni once in a while hii ingine inakuwa ni deal ingine safi? Napatanga kuna ile ni deal safi, kuna wale watu ni roho safi. Utapata kuna ule msemi roho safi, ile kitu umemwambia hiyo ndio atakugei. Kuna ule mpaka ataenda na kusare mpaka bila bop, ama amekubalia tei na kuonyesha anajilipia tei yake na mwili yako. Na huku kwa mepeunumu kukua umeplan kitu kaa, ndo itaenda kuhappen. Na pia itaenda kuambia ti zile ndo tumekunywa tea hii, ndo nilikuwa nafaa kukuge kukuge. Na sasa kuingia kule, wewe mwenyewe maisha kule kufanya upoko, ulikuwa unaona ni vizuri ama ulikuwa na feel ikiwa mzigo kwako? Nilikuwa na feel mbaya sana juu, nilikuwa na feel mbaya juu pale si mtu mmoja na kuyuza juni daily unaingia hiyo shughuli. Kwa hivyo hiyo daily unaenda una meet watu different. Nani kitu tu inaitwa tu jina pesa tu ndio inatuma tu uende. Hakuna kitu kingine. Juni hata ni kidozi kwa hao saa hii. Morning hao watu wanataka breakfast, wanataka lunch. Ni kuesina ndio kuwatolea wapi? Inabaki tu unaingia hiyo shughuli, hata kai inakulemea, hata kai imekuchokesha. Na kaa una option nyingine ya kutoka kwa shughuli, na baki tu unachapa tu ya shughuli ndio upate ile kitu tagewa toi. Pole. So kwa sasa unasema hauna makao, hauna mahali popote mahali unaishi, ni kuingia ingia tu kulala mahali popote tu vile? Mahali ndoenda nipate wasee, hawa wasee wa madreri yetu ni ajaba. Sasa ndo jabu alalangi mali, mimi ndapenda nipate wasee wanapiga mastori wako jaba yao. Inabaki hata mimi nikaetu hapo nao. Najifanya ni story mpaka asubuhi. Asubuhi ndo nikam nipate watu wangu wameamuka. Mali alikuwa amedoza hapo, ndo nafaa kulala kidogo. Na silali sana, ni kulala tu kidogo uamuke tena uende utafute kitu ya kumanga, si ati ni ulale ulale ati mpaka saa 10. Uamuke uende uhustle tena. Ukienda ukisha hustle tena, Kenya utapata uwaletee giza tena mahali mimi nitanipatililia hapo tu ndo nitakaa mpaka tena kukuche. Okay. Na labda baba wa watoto wengine, yeye huongea kitu yote, yeye husema kitu yote kuhusiana na watoto wake? Hivyo ndo alinyamazanga mpaka leo hii. Tangu aenda nigeuke, yani aliendanga akiendanga.
asijai sikia story kumuhusu, asijai mwona amenitokelezea na niuliza Rabea Watoi ama nini mnataka hivyo. Sasa kwa sasa nani anakusaidia watoto kusoma ama watoto wako shule ama hawako shule? Firstborn alimalizanga, secondborn alikuwa nafaa kuwa shule. Secondborn na thirdborn ako shule bado, lakini ni shule ya Kanjo na mashida mingi juu. Saa zile amekaa mkaa kuna donda, mwambia sirudi shule ama aende adanganye teacher hivi na hivi, mama amesema do zinakaa. A second born na yeye ilikuwa igeseko, do ikakosa do kukosa libaki mtu wangu aje sacrifice. Akanisho badala ni kuwe na stress juu yake ya shule. Niwacha atafute kibaru tusaidia nange. Sasa mimi kikosa do second born wangu ni uanga breadwinner wetu, alafu kazi ameandikwa ni kazi ya kuuza makaa. Baadaye aliposoma mbili, kama sijapata kibaru ndio kama natukokorea na baia wale watu wengine wa food. Mavi yangu juuanga na pressure, tunapata tumeng'ang'ana karibu na ile ruabe ama niende nikope mali nafanya kibaru tubeye mavi yangu dawa. So okay. Inaeleweka. So what about the third born and fourth born? Third born na fourth born wako wapi? Third born pia ako tukutu hapa kwa shosho ya kwa hapa shule ya Kanjo au class 5. Fourth born ndio kwa 5 years hai bado hajaingia shule. Yetu ndio hapo mtaani. Okay. Firstborn anafanya nini kwa sasa? Firstborn kwa sasa anashughulia na duu kwa sababu alikujanga pia alidanganyangwa. Akaachwa na ball. Da. Sasa tuko wote lazima mtoi wake. Tuseme kwa sasa pia wewe unaitwa shosho kwa sasa. Sasa mimi ni shosho. Sasa juu hakuna mtu anaweza achia mtoi, mtoi ananyonya. Inabaki ngitu ya kayapo. Ile kitu mimi nimegeta ama sister yake amegeta, hiyo ndio tunakujanga tunasaidiana naye na kumba ya pampers na food ya mtoi. Yeye pia alipata mtoto akiwa na miaka ngapi? Manake inakaa alipata mtoto akiwa mdogo sana. Ampata juzi saa yako na 26. Ni mtoto saa yako na 6 months. Oh, first born ako na 26 years? Wow. Nini? Wewe mwenyewe uko na miaka ngapi kwa sasa? 38. Nini first born ulimpata ukiwa na miaka 16, 17? So kwa hivi sasa ambao wanaochi show ambao wanakusikiza kwa sasa, nini wewe unaweza taka mtu akusaidie kwa maisha yako? Manake
maisha ya ghetto yakaje kwanza kabla tufike pale? Maisha ya ghetto iko aje? Maisha ya ghetto ni hard. Ni hard. Na mtu asiyesikia mtu ametoka ghetto na namwambia life ni hard, kweli life ni hard ghetto. Ni hard. Ni hard. Ghetto kukula asubuhi breakfast, lunch na supper. Ni kitu cha kawaida? No. Kubahatisha. Ghetto kama una watu. Uko hapo ngoja tu mradi yenyewe tu itatokezea, itakupendo tu. Kani ya breakfast alafu mradi yenyewe unapata hata ni aso, wanchwani, unashindwa hata ni kumanga, nikupelekea wenye wananingojea, inabaki ngi saa tu. Ujipange tu naye Kenya umepata hiyo siku. Kuliko kukosa. Okay. Labda unaweza advise youth ambao kwa sasa wana date madingo. Mademu ambao wana date madingo. Unaweza wa advise aje? Maisha ya dingo si life. Si life. Hata kumare, hata kugei kila kitu. The end of the day mtu akienda, mzigo yote inabaki imekulalia. Kama kuacha na mtoto, shughuli yote itakuwa ni yako. Na kabla upate mtu mwingine anakushika mkono wa kuhelp na watoto, hii ni ngumu. Mam, tuambia kwa majina ni nani? Kwa majina naitwa Shola. Mm-hmm. Mimi ni firstborn wa Nyambu. Na kama firstborn wa Nyambu, manzee mazetu kutulea juu haijakuwa fiti. Mashida anapitia ni mob. Alafu kwa kuwa tu ameza magaldem tupu. Magaldem mwenyewe hata kama mimi firstborn sahi, hakuna venye hadi naweza pata wera. Sisi wote tunatoka ghetto. Na maisha ya ghetto si fiti na si rahisi. Sa manzejo, mathe yetu ameng'ang'ana sana kutulea. Mimi naweza witness kama firstborn wake ameng'ang'ana sana despite hizo challenges zote amepitia. Labda nikuulize, mbona ukaacha shule? Manake nakuona uko na mtoto mdogo. Mbona ukaacha shule? Ni by God's grace naweza sema ni asante, nilisoma nikamaliza D4. Lakini kwenda kuingia kule, situations zikakuwa ngumu. Madha akakosa hadi hiyo ndo ya kunipeleka. Jadi ya sekondi mimi nilikuwa najitafutia. Mimi ndo nilikuwa na nikifukuzwa shule nakuja nafanya kazi huko kiasi kiasi, pesa napata nalipia school fees. So hadi ya kule ikakosa, ikabidi tu nimekaa tu home hivyo. Juu hakuna kazi hadi na madha ili anapata siku ya chakula peke yake. Saa hiyo kukaa tu huko home hivi. Kama tu maisha ya ghetto. Nikaingizwa tu box box hivyo pia mimi. Nikajikuta tu niko na mtu hii kwa saa hii. Nikaongezea mzigo kwa situation ya madhi. Saa maisha ni ngumu sana. Imeturamba mbaya sana. Na maybe unaweza advice nini kwa msee ambaye maybe hajapata mtoto na ako hapa ghetto? Manake maybe ulidanganya. Naona, what can you say about men in ghetto? Wanaume wa ghetto jo ni moto wa kuotea mbali. Msee sahii atakudanganya, atakusaidia na situation yako. Hadi yani wako tu hapo tu kuteka advantage ya situation yako ukimwambia ako na shida. Lakini hakusaidii. The end of the day atakupaka tu bola alafu akusari. Akusaidi. So mimi naweza ambia wale mademu wote kwenye wako tu hii ghetto. Kama unajua bado hujazaa, usikubali hadi kudanganywa na yeye chali anakuambia anakupenda. Kwa sasa hii situations ni ngumu. Atakuwekelea mzigo mwingine alafu akutupe. Na wewe mwenyewe ujiwezi. Alafu labda useme maparo wako hawana kazi ya kujisaidia. Situations ni ngumu. So mimi naweza waambia mtu ajichunge. Juu by the way, maisha si ghetto tu peke yake. Kuna maisha ingine hapo mbele. So ukijichunga, God anaweza kuonekania utoke tu ghetto.
So wasione ghetto ati ndio mwisho peke yake mtu akubali kudanganywa. Wow. Ndio naweza waambia. Wow, wow. Labda unaweza taka mama yenu afanywe nini? Manake anasema ameemployiwa sana. Unaweza taka afanywe nini? Eh, mazetu kwa employiwa ameemployiwa na kazi yenye anaandika yenyewe ISID. Kibaru yenye anaandika yenyewe si ati nilo naweza sema ati kuna pesa fiti. Hiyo inapata tu pesa tu ya kukula peke yake hiyo siku tu. So mimi naweza penda di mama yetu at least hadi ya kwa tu na kabiashara tu kake kitu tunaweza ona di yenyewe inaokolea sisi wote. Inasaidia hadi leo last born wake hadi ndio ingia hadi shule. Jumpaka sasa bado hajaenda shule. Tunaweza furahi sana mazetu. Tuone tu yani haiko kuajiriwa hii kazi ya sombili sombili. Ako na kabiashara kake anajisaidia. Yeah. Okay guys, for the video we've seen you are the mother at first. Huyu ndio first born wake na mnasikia jinsi anavyoongea, huyu ndio first born wake ambaye babake mmesikia chenye kilifanyika. And here she is talking about the life. Okay. So wewe mwenyewe unaweza taka kufanya nini? Mimi kwa sasa juu niko na mtoto hii na vision situations ni ngumu, hadi kupata kazi sasa ni ngumu. Mimi hadi nikapata tu admi kabisa tu naweza jisaidia. Naweza okolea madhe mbaya sana. Kupata tu kabisa tu hivyo. Naweza okolea madhe ndadi tupelekea hao majunia wengine shule. Yeah. Second born wenu anafanya nini? Second born wetu, yeah, ya ndio breadwinner. Anafanya kazi ya kuuza makaa. Na anafaa kuwa seko. Saa juu ya situations. Ikabidi ya sare shule, ya ndio afanya kazi, ndio tusaidiane. Yeah. Wow, congratulations to her. Pia nyinyi Mungu atawabariki. Sawa sawa? Ni ngumu sana. So life ya bingo. Hata sahi zenye mimi na mademu. Siwezi furahi nikisikia mtu wangu anashikana na dingo. Bora mtu ajifanyie kazi ama utafutane na mtu mwenye ako na kazi. Kuliko dingo. Life ya dingo si life. Okay, Nyambu, so najua kwamba watu wengi wanakutazama kwa sasa na nimechukua hii fursa kuweza kufanya hii interview. Mimi si huwa siongei kwenye show, naachanga mtu ajiongeleshe, lakini kulingana na hali ambayo uliniambia ndio kosa nimeweza kukuuliza maswali. Nini unaweza taka kufanya kwa maisha yako wakati ambao uko nao this time? Nini unaweza taka kufanya kwa maisha yako? Kwa maisha yangu natamani tu nikuwe tu na works tu yangu. Naweza tu kujilelea tu watoi. Na ndio hata ningekuwa na shughuli ya kufanya. Kwa mdemo wangu mwenye ameandikwa kibaru, angekuwa kibaru, angekuwa shule. Kutegemea hizi kazi za kuandikwa, tunaandikwa siku mbili wiki, unavutwa. Ama unaambiwa mradi imeisha. Naweza furahi sana nikapata job yangu, kivi yangu. Mimi ni kazi kama gani unaweza taka maybe mtu akusaidie kuweka maulisha watoto wako na pia watoto waende shule? Maana nimeona you are a hard working woman. Kila wakati nikikuja hizi mitaa napatananga na wewe, umejitolea labda kutotea watu maji, labda kufulia watu. Labda ni kazi gani wewe mwenyewe tu unaweza taka kusaidiwa uweke? Nimeata kama ni hoteli, lakini yenye nilikuwa na prefer tu sana, ningekuwa na uwezo tu ya kuiweka, ningekuwa nimeweka. Ama ningepata mtu kunisaidia, nipate, ningefurahi. Mimi yenye na uzo siku hizi naitwa Uji Power. Napenda hiyo kazi sana. Kwa nasema hata ningepokuwa na pesa, hiyo ndo ningeweka, niachane na vibarua za watu. Ni kazi ambayo inahitaji like a maximum rate of how much?
Nijamaliza kaa zati jua kubaizo vitu za kublend, yani kila kitu ya kuanza nayo hiyo wax. Juu lazima ukununua hizo manini makaps, sufuria, hizo mamiogo na hizi mablender za stima. Zende zutu lemea. Wow. Labda kuna neno la mwisho tu, unaweza taka kusema nini tukimaliza show? Unaweza taka kuambia mtu nini tukimaliza show, ndio tuweze kutupea namba zako za simu na mahali mtu anaweza kutoa, mtu anaweza kupata wapi? Naweza sema tu mtu tu mwenye anaweza kuwa tu na usaidizi yoyote, anaweza kuwa anataka kunisaidia. Na kuanga hapa kia maiko. Siwezi kosekana hiyo area ya kia maiko. Shopping area karibu na shopping na jita mabu. Siwezi kosekana hapo. Nambari ya simu labda tuachie na majina kamili ya hiyo namba. Jina kamili ya hiyo namba ni Tabitha Wangari. Namba ni 0746 517 515. Tena 0746 517 515. Majina italeta? Tabitha Wangari. Tabitha Wangari. I think kwa viewers ambao mnaangalia show, nambari zake ameziacha pale. Let's support her. Let's do our best to tusaidia watoto, sio sisi ambao tunasaidia yeye, lakini tunasaidia watoto wake. Manake mtoto inafaa waende shule na inafaa kuwa na maisha nzuri. Na amewaelezea tu story yake, jinsi maisha yake alivyo. Ukiwa na roho ya kusaidia tu, hapa Tales by Titus, kwa kweli you are free to do so. Manake imekuwa hadithi nzito. Ni one of the widowed by crime. Na ningependa kukuadvise kwamba ukipeana comment zako, make sure kwamba ni comment ambazo zinampea moral, zinampush maisha yake mbele. Na kumbuka haya si maneno ya Tales by Titus 254, bali ni maneno ya mgeni wetu ambaye ni Nyambura. Imekuwa nzito tu, imekuwa nzuri. Make sure kwamba umesubscribe, umelike, umecomment, na kisha baadaye umeshare show iweze kufikia vijana wengi pale mitaa ya mabanda na hadi kule nje. Si mwingine bali ni Titus Lusega nikikwambia till next time. Asante.